Yes, chosen a lady from this church. Amechagua msichana kutoka kwa kanisa hili. Give them a coffee. Please clap to the Lord. Milani. Namaste, teacher. Let her come. God bless you. Bwana wabariki. Bwana wabariki. Bwana wabariki sana. Then we have Brother Isaac Ngugi. Pia tunaye ndugu Isaac Ngugi. Isaac.